Please share hii video. Hello Saseni, leo nimekuja na video nyingine kuwajanjarusha tena. Kuna watu wamenitumia email wakiniuliza kwamba ukiwa na green card, je, ni makosa gani unaweza fanya ambayo inaweza pelekea kuwa wewe uwe deported. So hii maswali inatokana na video ambayo nimeifanya jana. Nimeifanya tarehe 3 mwezi wa pili. Kuna video inasema USA deporting Kenyans with nothing. Kama haujaona hiyo video, nenda uone hiyo video ndio ujue kwa nini maswali yameulizwa tena. Kuna watu wanasema umefanya video na unatafuta kiki, unafuata kiki ndio maana unafanya video. Mimi sitafuti kiki. YouTube yangu nimekuwa na YouTube channel miaka mingi, sasa ni miaka 2. Huu ni mwaka wangu wa pili kuwa na YouTube channel. Kuna wakati unapita hata muda miezi 3 hata sija upload video sababu mimi nina full time job. So siwezi kutafuta kiki ati natafuta views na tafuta nini. Mimi nikifanya video zangu kama unanifuata kwa channel yangu, video zangu zote huwa niza kuelimisha watu kulingana na dvlottery ama kufanya vitu ya visitors visa. Hii channel ni ya elimu. Hapa hatufati kiki. Nafanya sababu nataka kuelimisha watu kutoka nyumbani, sababu kuna vitu zingine ambavyo watu hufika hapa na si wenye tumekaa hapa miaka mingi. Mimi na miaka 14 Marekani. So nimekaa hapa, so kuna vitu zingine najua na experience, so kuna vitu zingine lazima nikiwaelezea, si eti natafuta keki. Ni watu ambao wako Marekani sasa hivi wakiona video zangu wanajua nawasaidia. Watu wengine wa kutoka nje na wanasema sijui natafuta keki. Lakini video zangu zote ni za kuelimisha Waafrika wenzangu. Haya, tuanze. Watu wengi ambao wame-apply dvlottery ama watu wengi walio-participate kwa ku-apply dvlottery mwaka jana, matokeo yatatoka mwaka huu, na kuna wale ambao washafika Marekani, washapata visa vyao, wameshafika hapa ni permanent resident wa United States. Inamaanisha ambao wana green card, hawako kwa visa lakini wana green card ya permanent residency hapa Marekani. Na wengi wao wameniuliza makosa gani unaweza fanya yanapelekea wewe kudipotiwa ukiwa hata una green card. Watu wengi walikuwa nafikiri ukiwa na green card hauwezi kuwa deported. Hiyo ni uongo. Ukiwa na green card unaweza kuwa deported. Vitu gani ambavyo unaweza fanya vinapelekea wewe kuwa deported? So ukiwa na green card huwa hivi, unaweza kuwa deported kama umefanya makosa, umeenda jela, ukitoka unakuwa deported. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ama ya pili, unaweza fanya kosa uende jela utoke, lakini ukimaliza miaka 5 unapo-apply kwa raia wa Marekani, ama una renew green card yako baada ya miaka 10 sababu huwa ina expire, unanyimwa hiyo maombi yako yanakataliwa. So inamaanisha nini? Ikikataliwa unakosa status hapa Marekani na inabidi urudi nyumbani. So hiyo ni kuwa deported mara ya pili. Wacha tuzungumzie sababu ambazo zinaweza fanya wewe uwe deported. Wacha tuanze na vitu rahisi. Watu wengi ambao wamekuja hapa Marekani, especially wale wanatoka Kenya, huja hapa alafu wana apply asylum. Uki-apply asylum yani unamaanisha nyumbani kwenu, unahofia maisha yako, ukirudi kule nyumbani unaweza uliwa ama wanaweza kudhuru either na serikali ama na depending on kitu yote inakuogopesha kule. So wengi wao huja hapa alafu wana file asylum. Mtu akishapata asylum, ukikana asylum after ina depend hiyo asylum yako umeifile vipi. Kuna wengine after 1 year una apply green card alafu unaweza pata green card after asylum yako kuwa approved. Inategemea umetoka nchi gani na nini na nini. Kuna vitu vingi sana vinahusika hapo. Lakini at the end of the day utapata green card yako. Ukishapata hii green card yako, inakuruhusu kusafiri nchi yeyote duniani. Sasa kama umetoka Kenya, wewe umetoka Kenya umesema, mimi Marekani naomba mnipe nafasi, mniruhusu nikae hapa nchini kwenu sababu kule Afrika, Kenya kwetu nahofia maisha yangu mtu anaweza dhuru. Alafu wewe unapata green card. Ukipata green card unaamua unarudi kutembea Kenya. Right? Sababu hii green card yako inakuruhusu kuingia na kutoka nchi yoyote. Na watu wengi wanaenda wa Kenya wakirudi, wanaenda wakirudi. Lakini shida inatokea ambapo umekaa miaka 10 na unataka kurenew green card yako, ama umekaa miaka 5 na green card na unataka kuapply citizenship. Ukiapply your citizenship, alafu upate mtu ambaye anajua kureview case. Unajua kuna wengine unapata wana haraka nini na nini, anaku-approve bila hata kuangalia travel history yako ama usafiri wako.
ameangalia history yako, hajaangalia history yako na anakuapprove. Kuna wengine wako vile. Lakini kuna wale ambao wataangalia na wana review travel history yako. Wakiangalia travel history yako na umesafiri kwenda Kenya ukirudi, ama umesafiri kwenda Kongo kurudi, umesafiri kwenda Somalia kurudi, wanasema kama umesafiri hii mara yote na ukarudi, inamaanisha hauhofii maisha yako tena. Sababu green card yako umeipata kwa asylum. Na unaweza nyimwa citizenship ama green card yako kukua not approved, ama isikue approved ya 10 years, after 10 years wakue renew, sababu umeonyesha serikali ya Marekani kwamba hauhofii maisha yako tena. Ndo watu hufanya. Wengine wanaendaga, kama anataka kwenda Kenya, anaingia Uganda, akishaingia Uganda alafu anaingia Kenya bila kutumia passport. Sasa hawatajua ulienda Kenya. Watu wengi hufanya hivyo. Lakini mtu anaenda Kenya direct na rudi, my friend, siku moja kitakuramba. Haya, tupelekee mara ya pili. Hii nayo ni easy, rahisi, unafanya bila hata kuwaza. So, una apply green card yako. Kama mimi, kama umejanifuata hii channel yangu hii sana naongea juu ya dvlottery. Sasa wewe una apply dvlottery. Kwa hii dvlottery yako unasema, ukijaza makaratasi yako yote application, unasema hauna watoto. Ukishinda unaenda embassy, unaulizwa una watoto? Sina watoto. Sababu ulidanganya, una watoto 3, una watoto 4, una watoto 1, haukuminclude kwa application yako. Unaenda embassy, wanakupa visa, wanakuapprove visa, umesema hauna mtoto. Alafu wewe ni mwanamke. Ukija Marekani, unakaa, baada ya miaka 5 una apply, unakuwa citizen. Ukishakuwa citizen, unaamua, sababu unajua ukiwa citizen unaweza leta watoto wako wote hapa. Mtu yoyote akiwa raia wa Marekani na watoto ambao wako chini ya miaka 21 unaweza waleta immediately, na wale wenye hata wako wakubwa bado unaweza wafailia na wanaweza kuja. Sasa unadanganywa na kapepo kanakuambia, wewe si ulete watoto wako. Unaenda, unajaza, file petition ya watoto wako waje Marekani. Kumbuka mwanzo ulipofile dvlottery ulisema hauna watoto. Sasa watu wengi ambao wako Marekani hapa, venye nimesema, unapata immigration officer ambaye ha-review kesi yako. Amechoka, amefanya nini? Unapata immigration officer ana approve watoto wako waje hapa bila kuangalia history yako ya dvlottery, uliapply ukiwa single ama uliapply ukiwa na watoto. Sasa watoto wako watakuja hapa. Watakuja, hakuna shida, nini. Ukikaa tu hauna tatizo lolote na immigration, wewe unafuata law abiding citizen, unakaa hapa vizuri, labda hauta raise red flag. Lakini siku moja ufanye kosa, ama mtoto wako afanye kosa, lile zinapelekea waangalie immigration status yako ilikuwa vipi kabla uje Marekani. Wataona ulisema hauna watoto, citizenship yako ukaapproviwa, ukaenda ukaleta watoto, uliwatoa wapi? Ulisema una watoto, hao watoto wakubwa umewatoa wapi? Na hao watoto inaonyesha miaka yao ni mingi, labda miaka 18, wewe umekaa Marekani miaka 6, inaona hao watoto uliwazaa kabla uje hapa. Kuna mwanamke Msomali hapa mali tunaishi ambaye alifanya hivyo na ilipelekea citizenship yake kuchukuliwa. Wakisha approve wanakuchukulia, wanakunyang'anya sababu ulidanganya kwamba hauna watoto. Kitu cha kwanza kinafanya ama kinapelekea wewe kunyimwa, kuchukuliwa uraia ambao uliopewa ama green card yako kuwa disapproved ni ukitumia njia ya uongo kupata immigration. Ulidanganya hauna watoto, alafu inapatikana una watoto, hiyo ulidanganya immigration. Na uraia wako unaweza chukuliwa, na kama una green card inaweza kuwa cancelled na unakuwa out of status. Ukiwa out of status unaweza kuwa deported. Hiyo ndio njia ingine. Hii namba 3, hiyo
haihusiani na vitu ya uongo. Kama ulikuwa asylum ukadanganya alafu karudi nchi yako ambayo ulikuwa unahofia, ama ulidanganya una watoto nini na ulikuwa na watoto. So hiyo ni tofauti. Wacha niwaelezee vitu ambavyo unaweza kufanya ukiwa na green card. Umefanya kila kitu, green card yako uliapply ukasema ukweli, lakini green card yako ikachukuliwa. Wacha tuongee juu ya hizi vitu. Kitu cha kwanza, kama umeoa raia wa Marekani alafu umekaa naye less than amjamaliza miaka 2, unapewa green card, lakini green card yako inaitwa conditional green card. Yani green card ambayo baada ya miaka 2 inafaa ufile papers zingine za kuremove hiyo condition. So kama baada ya miaka 2 hauta file kurenew condition 1, sababu either mliachana, ulisahau ama ufanye nini, green card yako ita expire. Na iki expire unaweza kuwa deported kama haurenew hiyo conditions on time. Sababu ya pili ya kupelekea tena kunyang'anywa green card ni kusaidia mtu aje hii inchi illegally. Unaona kama wa Mexico ambao wanavuka border kule Texas ama wapi, kama utasaidia mtu atoke kama Mexico aje hapa illegally bila kuenda embassy au kufanya nini ama kutumia uongo kukuja hapa illegally, hiyo pia inaweza pelekea green card yako kuchukuliwa. Kitu ya tatu, kama umeolewa alafu unajua kuna watu wanasema wacha nikulipe alafu tuoane unisaidie makaratasi. Ukifanya hivyo na ujulikane kwamba umeolewa na hiyo ndoa yako si halali, ndoa ni ya uongo, ama umelipisha mtu ndo akupatie makaratasi, hiyo itapelekea ni njia nyingine ya kupelekea green card yako kufanya nini, kuchukuliwa, sababu umetumia umetumia uongo. Kitu kingine inakuwa ni kama hizi ni vitu za makosa kama umefanya kama aggravated felony. Aggravated felony sijui kama kusema vipi na Kiswahili, lakini ni makosa kama unafanya kama sexual abuse. Unaenda unambaka mtu. Hiyo ni felony. Kufanya kama child abuse ama una sexually abuse watoto, hiyo ni makosa. Na kuabuse watoto hapa Marekani, wacha nikwambie, Marekani si kama Afrika. Marekani hapa ukiangalia msichana wa miaka 12 anakaa kama msichana wa miaka 20 kule Afrika. Hapa hizi vyakula na hormones za hapa wasichana wanakuwa wanaanza monthly period akiwa miaka 7. So ukipata kama unaenda club, wewe ni mtu wa club kupiga sherehe, utaenda uone msichana hapo mrembo amekaa, msichana mkubwa amekomaa. Wewe huyo unajidanganya pop. Unasema nimepata Marekani mrembo. Unaenda naye unapata mtoto wa miaka 13. My friend, kitakuramba ile kijai kuramba tena. Hapa kama wewe ni mwanaume, ukipatikana na mwanamke ama ukipata msichana, hakikisha anakupa ID ya state. Hata si ID ya shule, sababu hiyo wanadanganya. Si ID ya library, anakupa ID ya state. From the state inaonyesha huyu mtu ana miaka ambayo inaniruhusu kuwa na mahusiano naye. Bure, hiyo ni kosa kubwa, hata utaekwa jela. Ingine ni kama hawa watu wa madawa ya kulevya, unafanya drug trafficking, madawa ya kulevya. Ukipatikana nayo green card yako wapi? Imeenda. Haya, ukipatikana na vitu kama firearm, bunduki hizi, bila idhini ama una nini ya kuonesha imekuwa registered na nini umeipata kihalali, wapi? Green card yako imeshaenda. Haya, kazi hapa ya umalaya itapelekea green card yako kuchukuliwa. Prostitution, mapoko. Kama we ni poko, wacha poko airport ukifika Marekani. Kitu kingine ambacho ni rahisi kufanya na kinapelekea unyang'anywe green card ni ufisadi. Unajua kama huko Afrika tumeshazoea ukienda ofisi unataka baby passport yako itengezwe na siku 2, wanakuambia nini? Hebu nipe kitu kidogo nikutengezee passport yako, right? Ukiwa hapa Marekani, jaribu hiyo. Ujaribu, labda overspeed barabarani, polisi anakuja na kuambia wewe ulikuwa unaenda miles 80 badala miles 60. Unamwambia polisi, wacha sinikununulie lunch, wacha nikupe 100 hii. Atakushika hapo na hapo, sababu hiyo ni ufisadi, na hiyo itapelekea ufanye nini? Unyang'anywe green card. Kitu kingine ni kama usalama wa general safety, public safety. Kitu yote kama wanaona
kuengage ama kufanya kitu ambacho kinahatarisha usalama wa umma. Hiyo pia inapelekea green card yako kufanya nini? Kuchukuliwa. Haya, kitu kingine ni kwamba kama umesimamisha, for example umeenda maybe Mexico ama umeenda Canada, alafu mtu wa immigration anajaribu ama ICE anajaribu kukusimamisha, alafu wewe na gari yako unatoka mbio, unafuatwa, ni kama unakosa safari rally, right? Unatoroka. Hiyo itapelekea green card yako kufanya nini? Kukua ukue deported ama green card yako kukua cancelled ukipatikana na makosa. Kitu kingine ni uwe maybe ulipatwa na mtoto wa miaka 14, halafu ukaenda ukashtakiwa ukafanya nini, alafu ukatoka, alafu haukuregister kama sex offender. Unajua hapa kama uliabuse mtu nini sexually, kama ni mdogo ama ni mkubwa, lazima uregister ukwe sex offender. Ndio mtu akigoogle tu hapo, ni kama niweke tu hapo inaonyesha kuna sex offender anaishi nyumba fulani. Unaona? So lazima uregister kama sex offender ukikuwa sex offender wewe. So hapa hakuna mchezo, hakuna ile mambo ati kama Afrika ati wacha nibaki msichana sababu alikuwa amevalia skati fupi, ikanifanya hisia zangu zikapanda, nikambaka alafu nasamehewa. Hapa Marekani una control hisia zako. Hapa watu wanatembea uchi, utatoka kama sama wakati temperature imefika kama 100 degrees, watu wanatembea kama bila nguo. Lakini kama wewe ni mwanaume, usijaribu kuangalia sana ama usijaribu kupanda hisia useme wacha nimkumbatie sababu sijui nini. Kitakuramba. Haya, sasa sitaki hii video iwe ndefu. Wacha next time nitafanya video niwaambie kwa nini Wakenya ama Waafrika wako hapa bila makaratasi na hawataki kurudi nyumbani. Najua hiyo ni swali inaulizwa na watu wengi wanasema, kwa nini hawa warudi? Kasongo ameingia, Kasongo wa Marekani ameingia, mbona hawa watu hawarudi nyumbani? Nitawaelezea kwa nini watu hawataki kurudi nyumbani. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe. See you in my next video.